milioni 22 hapa, milioni 22 hii nitafanya biashara hapa, hii hapa hii, yani lazima lazima mwaka huu milioni 35 nitanua nyumba, milioni hii, milioni 20 nitanua crown hapa, milioni 3 mjomba nitamlipia ada Chitoto, nitampeleka Chitoto shule mjomba. Alafu hii milioni mjomba wangu Chitoto. Sio, unaona mimi napiga hesabu za hela. Shubiri kwanza mjomba. Kwani umepata hela mjomba? Unanisaulisha bwana. Mjomba shubiri. Chitoto. Kama umepata hela niambie kwanza. Unajua unanichanganya Chitoto. Mimi napiga hesabu za hela ndefu hapa. Mjomba, niambie basi kwanza. Mjomba shikilija. Niambie basi kwanza, umepata hizo hela au? Sikia. Ehe. Mjomba, hapo nimebeti mkeka. Huo mkeka ni wa milioni 120. Sasa hiyo hela ndo naipigia mahesabu hapa. Nikipata hiyo hela, nataka ninunue nyumba, wewe nataka nikupeleke shule usome zile shule za mabasi zile kama wenzako. Usione. Na nitanua gari crown. Sasa shubiri mjomba, shubiri. Unajua mjomba, wewe umri wako umeenda sana. Kilomita zimeshoma. Shai ndugu yangu, unapanga budget ya kununua crown. Kumbe la jeneni za kubeti na hujazipata. Mimi ndo nakwambia makao lazima niwe tajiri. Yaani nakwambia Chitoto, lazima niwe tajiri. Yaani njomba shikilisha. Wesifaya ya kuwa tajiri sao. Tena jiangalie, usije tukaja kuwa mchawi. Unasemaje? Ndio hivyo nakwambia. Hela za kubeti njomba. Sasa, osa sami siwezi kuwa tajiri kwa kubeti. Hii milioni 120 ikitoka. Yaani wewe, nitakupeleka kituo cha watoto yatima. Nakwambia, uwezi kuwa kwenye mjomba wangu. Yaani mimi na beti hapa, wewe unaona mimi mweo. Kwani madam Leila amekufa? Ngongongo. Nenda kwa madam Leila, nitamwambia ukweli nilikuandikia barua. Utaishia wapi? Kuna walinzi pale. Piga virungu huyo. Kitoto, kila nakoenda nakubalika. Unakubalika? Kwa taarifa yako. Utaona, utaumbuka mwanaume mkubwa. Sawa, tutaona. Haya. Wewe unajifanyaje uli sasa hivi? Hiyo mimi ni mjomba yako tu. Utaniita tu nyumbani kwako hata ukishindaga, lakini chonde chonde, chonde chonde. Usije ukawa mwanga. Toka. Shitaki.